Hi guys, mambo ni aje? Karibuni sana kwenye Lubonazi Insight, sehemu ambayo tunatazama dunia ya kivingine. Leo nimekutana na mgeni wangu ambaye ni mfamasia, pia ni mwanzilishi na mwendeshaji wa Sanyiwa Pharma Tips, yani platform inayotoa elimu kuhusiana na afya na matumizi ya dawa sahihi. Na nimezungumza naye kwa njia ya simu, na mazungumzo yetu leo tutazungumzia jambo muhimu sana linalogusa maisha ya watu wengi. Je, mawazo yako yanakuponya au yanakuua? Lakini kabla tujiingia kwenye mada yetu, karibu sana brother. Tuanze kwa kufahamu zaidi, wewe ni nani, unafanya nini, na wewe ni nani hasa? Kwa majina naitwa Julius Emmanuel Samson, CEO wa Sanyiwa Pharma Tips. By professional mimi ni mwanafunzi wa bachelor in pharmacy hapa hivi. Yes. Naam. Sasa tunao mada mezani ambayo inahusiana na mawazo au akili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Lubonazi Insight, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza au kupata video zetu kila wiki. Sasa mfamasia, mada ni mawazo mabaya yanayoharibu maisha. Sasa kwa mtazamo wako kama mfamasia, kuna uhusiano gani kati ya afya ya akili na afya ya mwili? Kwanza kiangalia, unapozungumzia afya ya akili na afya ya mwili, hivi vyote vinashirikiana. Yaani ninaposema kushirikiana maana vinaendana. Yaani kuna kimoja kinaweza kaathiri kingine na hiki kinaweza kaathiri kingine. Umenipata vizuri? Sawa. Ninaposema afya ya akili inaweza kaathiri afya. Kwa mfano, chukulie mfano. Unapokuwa na stress au una msongo wa mawazo, sawa? Sawa. Ikimaanisha hapo na changamoto afya ya akili. Stress au msongo wa mawazo unaweza kupelekea shinikizo la damu na magonjwa mengine kutokea. Tayari stress hiyo ndo afya ya akili. Lakini mengine matokeo ya shinikizo la damu yameathiriwa kutokana na afya ya akili. Tayari afya ya mwili ndio imeshaathiriwa. Kwa unaposema stress ina athiri shinikizo, yaani inapelekea shinikizo la damu, labda na kuna baadhi ya magonjwa, tayari hapo afya ya akili itakuwa itakuwa imeshaathiri afya ya mwili. Lakini pia afya ya mwili pia inaweza kaathiri afya ya akili. Kwa hiyo vitu vyote vina uhusiano kabisa. Yaani ukiharibu afya ya akili unaathiri afya ya mwili, lakini pia unaweza ukiharibu afya ya mwili utaathiri afya ya akili. Yes. Sasa umesema stress inapelekea athari katika afya ya mwili. Sasa kwa vijana wengi hupuuza afya zao mpaka wanapougua. Na unadhani sababu kubwa ni nini hasa mpaka vijana wanaamua kupuuza afya zao? Unapozungumzia ujana, most vijana wengi wanakuwa katika maturity stage. Kwa mfano, chukulie mfano, sawa? Yaani vijana wengi huwa wanajiona yani wana nguvu na kuvunja ile utamaduni wa kufanya health check up. Yaani kwa na utabidi kuchunguza sana. Na ndio maana ukiangalia mimi kama Sanyiwa Pharma Tips hapa kuna tour nimeandaa hapa chuoni, inaitwa SPT Campus Test Tour. Hii tour bwana ipo kwa ajili ya kuzungukia college zote hapa UDOM kuhakikisha tunafanya uchunguzi wa yani kwa nini watu wafanye check up. Yaani hawatengenezi utamaduni wa kuwa na kagua afya zao. Kwa hiyo unakuta vijana wengi waga wanajiona na nguvu na ule utamaduni wa kagua afya zao unakuta wanakuja. Sasa hivyo wanasema kwamba kuna baadhi ya magonjwa yanaweza katokea pia dalili kuonekana. Kwa mfano, shinikizo la damu, it means blood pressure, inaweza katokea bila mwenye dalili zake kuonekana. Lakini pia kuna kisukari, inaweza ikaanza bila mwenye kujua. So vijana wengi wanakuja kwa staili, wanaona kwamba tuna nguvu na tupo salama. Yes. Sasa mfamasia, ni tabia gani zipi za kila siku zinazoweza kuboresha afya ya akili na afya ya mwili kwa wakati mmoja? Yaani viendane sambamba, yani hapo naboresha afya ya akili na hapo naboresha afya ya mwili. Utaratibu mdogo tunaweza kujiwekea. Kuna baadhi ya tabia ambazo zinaweza kufanya wewe usiathiri afya ya akili pamoja na afya. Kwa mfano, kwanza lazima uwe na uzingatiaji wa lishe bora. Ninaposema lishe bora, lazima utumie proportion zote za vyakula ambazo ni mlo kamili, si ndio? Sawa. Lakini pengine ujiwekee utaratibu wa kufanya mazoezi mara kwa mara, hata kwa dakika 30 kila siku. Yaani wenyewe pia ni utaratibu mzuri, si ndio? Sawa. Na kuna baadhi ya vitu lazima uviache, mfano pombe, sigara, hivi vitu ambavyo vinaweza kukaathiri afya ya mwili. So hizo ndio tabia muhimu kabisa ambazo unaweza kujiwekea. Lakini pia kuna wimbi kubwa la vijana au watu hasa vijana kukumbwa na stress hivi karibuni, na hivi huwa kuna dawa ya kuondoa stress? Maana kuna vijana wanajisemea tutanunua dawa za kuondoa stress nini. Hivi zipo dawa za kuondoa stress? Unajua stress bwana, stress sidhani kama kwa dawa, lakini stress kuna njia ya kuondoa. Na ndio maana kuna unaambiwa kuna washauri. So yani kama kwa dawa kuondoa stress ile kimoja kwa moja. Mimi nashangaa hata vijana wengi unakuta wanakuja eti kwa ajili ya kuondoa stress. Hapana, yani stress tu kuondoa kwa style hiyo. Yes. Sawa. Sasa kama ni hivyo basi hamna dawa za kuondoa stress. Unashauri nini sasa, au njia gani zinazotakiwa kutumika ili kupunguza au kuondoa stress
kwa watu? Njia ziko nyingi, kwa sababu unajua kwanza, cha kwanza yani inapotokea stress ikimisi kwa tatizo limekukumba, sio maana yake. Yeah. Sasa njia pekee ya kuweza kuondoa stress, cha kwanza yani asiruhusu akili yake ikae yeye mwenyewe, yeye kama yeye kuwaza, yani yeye kama yeye. Umenipata vizuri? Ndio. Lazima awe rahisi kuwa anashirikisha jambo lake kwa watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa unashirikisha jambo lako kwa watu wengine, unaweza kupata ushauri zaidi na kutatua stress ikaisha. Sababu unajua mtu anapopata stress unakuta kuna kitu kinamsumbua, kuna kitu kinamsumbua, anakaa nawaza. Kwa hiyo njia muhimu yani asiruhusu akili yake keti peke yake kutatua tatizo, bali apate nafasi kwa watu wengine kwa ajili ya kuweza kumshauri hiyo tatizo ili stress kuweza kuiondoa. Ndio. Hiyo ndio njia ambayo ni main. Sawa. Ya mimi ningejibu hivyo. Sasa kama ungewachia vijana ujumbe mmoja kuhusu maisha, afya na mafanikio, ungewachia nini? Yani ujumbe wako wa mwisho sasa tunapomalizia hapa, ungewachia nini vijana? Yani kuhusu vijana wengi, kwanza haiko taratibu kuzingatia, yani utaratibu wa health check mara kwa mara. Sawa. Yani sasa itakuwa ni nzuri, kwa sababu unajua ujana ndo na muda mwingi wa kuendelea kusurvive. So ukipitia taratibu wa health check utafanya utajua vitu vingi ambavyo unaweza kukusaidia kwa miaka mingine ijayo. Sawa. Naam, nikushukuru sana Bwana Sanyiwa Farmer Tips. Sasa watu wanaweza kukupataje mtandaoni, yani unapatikanaje mtandaoni? Yes, kaandika Sanyiwa Farmer Tips kwenye Instagram, TikTok na Facebook unapatikana. Sawa. Ya, na atakayependa tips zangu atakuwa na share na like na kucomment. Sawa. Na wakumbushe pia kuna tour tunaiandaa hapa chuoni bwana, yani utaona sinki itaanza next week. Sawa kabisa. Sasa hii Sanyiwa Farmer Tips ni nini hasa, yani waelezee waweze kuelewa ni nini hasa? Unaposema Sanyiwa Farmer Tips, kwanza zaidi Sanyiwa ni inatokana na jina, alafu unaposema farmer maana yake ni kitengo tu cha dawa, si ndio? Sawa. Na tips ni elimu rahisi, so collective name kwamba Sanyiwa Farmer Tips ni elimu ambayo inahusiana na utoaji wa elimu ya dawa kwa urahisi na matumizi hii ya dawa kwa ujumla kwenye jamii. Sawa. So kwa ni platform ambayo imelenga kuhusu elimu ya dawa kwa urahisi na matumizi hii ya dawa na elimu ya hata kwa ujumla kwenye jamii. Yes. Basi nikushukuru sana Bwana Sanyiwa Farmer Tips kwa wakati wako kuwa nasi hapa. Shukrani, ubarikiwe pia. Bana, uliyekuwa nasi pamoja mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni Lubudazi Insight, na usahau comment hapo nini umejifunza, na kama hujasubscribe subscribe ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kila tunapo upload video. Na mimi ni Amos Lubudazi, rais wa magenius wote hapa Tanzania. Tukutane video ijayo.